Kwa asilimia tu, nahisi kwamba ni asilimia ngapi ambayo hasa watu wanapoingia katika ndoa ama mahusiano wanakuwa wa kweli ama wana vitendo vya kweli walivyokuwa navyo wakati wanachumbiana hasa wanaume? Wacha niseme asilimia kubwa inakuanga ni ile ya best foot forward. Alafu asilimia ndogo ni ile ya behind the scenes, ile ambayo hauoni. Ni hayo ndio ambayo huwa yanatokea. Hiyo ndio yanaleta yanainua kichwa wakati the best foot forward imechoka. Wakati ulikuwa unainua mguu juu, sasa umechoka umeweka chini. Mara nyingi utapata ni asilimia kubwa, lakini pia inategemea. Inategemea na ikiwa inategemea na mtu binafsi. Ikiwa Davis ulianza kwa kuvaa suti ili umpendeze udada. Na pengine hiyo kwa itikadi yako. Lakini ukaamua ya kwamba kwa sababu nimemshinda, kwa sababu nimempata na napendezwa na suti, basi mimi nitaka niendelee. So unapata ni asilimia kidogo sana ambayo watu wanaamua nasema jinsi nilivyoanza, hivyo ndo basi nitaendelea kufanya nini? Kujiekeza, kutia bidii ili nizidi kuwa mtu ambaye huyu binti ama huyu jamaa amependa. Naam. Kwa upande mwingine, nahisi kwamba wakati unaweka ubora wako vizuri, kwa wakati unamchumbia mtu, kuna ule wakati ambao mtu yule inafaa achukue niposa aingie katika mahusiano na wewe ama aingie katika ndoa na wewe. Unahisi kwamba wakati mwingine mabinti wanakurupuka kwa kuingia katika mahusiano bila kumjua mtu, bila kumsoma mtu, bila kujua kwamba huu mtu amejiweka katika ubora wake sasa hivi na nikiingia naye katika mahusiano ama ndoa, huu ubora huenda usikue ama huenda ukakawia ama huenda ukaondoka baada ya muda? Hiyo ni kweli. Mara nyingi utapata watu wanakimbilia ndoa na sana sana sisi kama wanaume wakati tunawinda. Unajua kile ambacho dada anapenda. Unajua kile ambacho anapenda kusikia. So mara nyingi utapata utatumiza mbinu zako zote kumwambia kile ambacho anastahili kusikia, kile ambacho angependa kusikia. Unajipresent kwa jinsi ambayo unajua utafua dafu. Unaona? Na utapata sasa mara nyingi inategemea sasa huyu dada ni nini haswa anatafuta kwa mtu. Unaona? Kwa mfano wiki iliyopita tuliongea kuhusu mambo ya hela, attachments versus connections, unakumbuka? Na nikasema ya kwamba ikiwa mtu atavutiwa kwa attachment, vitu ambazo unampea, hivyo basi utapata ni muda kidogo sana watu wataingia kwa uhusiano. Kwa sababu si unanipatia hela, si unanipatia hii, na hizo ndo vitu ambazo nataka. Lakini ikiwa nataka kukujua zaidi, nataka kujua msimamo wako ni upi, asili yako ni gani, hiyo utapata itachukua muda kidogo. Tofauti sana, itachukua muda kidogo. Sasa wakati huu tumeingia katika ndoa ama mahusiano, na kuna njia moja hapo ambayo hasa huchangia mwanaume sasa kuanza kuwa na zile fikra kwamba nafaa kupata mwanamke wa pili, nafaa kwenda nje. Hili hasa huchangiwa na nini? Wazo la kupata mwanamke wa pili si jambo kigeni. Ni jambo ambayo imekuwa tangia kitambo sana. Na kuna sababu mingi tofauti ambazo zinazafanya mwanaume awe na wazo ya kupata mke wa pili. Kwa mfano, wazo la kwanza ni itikadi na tamaduni. Kuna baadhi ya majamii ambazo wako na tamaduni zao ni ya kwamba lazima mtu awe na mke zaidi ya moja. Unaona? Kwa hivyo cultural and beliefs. Hiyo ni mojawapo ya kitu ambacho inachangia mtu. So inategemea huyu jamaa anatoka katika jamii ipi. Na wamekuwa akiona mababu zake, baba zake, wakioa mabibi zaidi ya wawili. Na hiyo haina shida yote kwao. Kwa sababu utapata hiyo ni hatua ambayo mtu atachukua fanya nini? Achukue awaze ama kufikiria kuchukua mke wa pili. Jambo la pili ambayo pia inasababisha hiyo utapata ni kile ambacho tunasema hali ya social status and power. Unaona? So status and power. Kwa mara nyingi kama wanaume utapata ili kuonyesha mimi niko na uwezo fulani katika jamii, niko na nguvu fulani. Basi utapata
mwanaume kama huyu anaweza fikiria ili kuonyesha hiyo niko na masuala ya kifedha niko naweza shughulikia jamii mbili ama tatu atafikiria mke wa pili amuoa.